interview alafu mlikia nini? Kutoka nini? Test the deal five star hotel. Wewe ni kusuku? Ground imepandwa nyasi. Kinachofanya kile kitu kwa tiles ndio hapa kwa hot tiles zile capros. Kwa capros. Wow. Hi mama. Hi. Tunaenda kutembea wapi? We are going to visit our sister. Yeah. At what? Kunaitwaje? Plainsview hospital. Yeah, iko wapi? RUIRU. Yeah. Karibu ni sahau exist. Simbali, siko karibu sasa, tushapita bypass. Tunafika. Oh, na hii exist na hiyo jam. Nimaro. So tunaenda Plainsview guys. Tunaenda Plainsview. Hata si ndio hii? Me I was not sure ni wapi by the way. Yeah. Nilishaiona kwa barabara, but sasa sijui jua ni wapi. Yeah, Plainsview. Yeah, mnaiona? Yeah, we're going here at Plainsview Hospital. Iko RUIRU, ukishapita bypass uingie the exit. Exit, yeah. Wow, kuna kasuku. Yeah. Sita ni parking, ama uwezi ingia pale? Masa isha fika? Sisa imefika.